Ugonjwa wa kisukari ni moja wa ugonjwa ambao unaathiri watu wengi ulimwenguni kote. Kwa Tanzania tuseme ni janga la kitaifa. Ugonjwa huu unaongezeka, wagonjwa wanaongezeka, vifo vinaongezeka. Kudhibitisha ongezeko hili, mwaka 1984, ugonjwa huu ulikuwa ni asilimia 2.5, mpaka ilipokuwa imefika 2012, ugonjwa huu umefikia asilimia 9.1, 2021 ugonjwa huu umefikia asilimia 10.3. Si kuongezeka tu kwa ugonjwa, mpaka vifo vimeongezeka. 2021 ugonjwa huu ulichangia vifo ambavyo ilikuwa karibia asilimia 11.6. Hiyo ilikuwa ni 2021. Habari njema kwa wewe mgonjwa wa kisukari ni kwamba kuboresha tu mtindo wa maisha, hususan kuboresha mlo unaokula, inasaidia katika kukinga, kutibu na kuzuia mwendeleo wa huu ugonjwa wa kisukari. Fikiria kuboresha tu mlo, unafanya yote. Najua swali linalobakia hapa ni aina gani ya mlo. Swali hili linakuja kulingana na nature ya ugonjwa wa kisukari ambao tunafahamu kabisa. Mafuta mwilini, ongezeko la mafuta mwilini katika sehemu ambazo sio maalum kwa kutunza mafuta, ndio inaathiri matumizi ya sukari kwa kufifiza utendaji bora wa homoni ya insulin. Tunafahamu wazi kabisa homoni ya insulin ndio ufunguo pekee ambao unasaidia katika kuratibu sukari mwilini, kuisaidia sukari ingie ndani ya seli iunguzwe, ikupe wewe nishati ambayo inakusaidia kufanya shughuli zako za kila siku, na hivyo kupelekea kwenye damu sukari inayobakia na bakia ni ya kawaida. Utendaji hafifu ambao tunakamba ni ukinzani wa insulin ama insulin resistance ndio ambao unapelekea mwisho wa siku utapelekea sukari nyingi kuendelea kukaa kwenye damu na siweze kuingia kwenye seli. Wakati tunafahamu mafuta ndio mzizi kwenye ugonjwa wa kisukari, ni bahati mbaya vyakula vingi ambavyo wagonjwa wa kisukari naepuka ni vyakula ambavyo wanasema kwa vimesheheni sukari. Hawaokopi chakula chenye mafuta, ila chenye sukari wanaokopa. Wanaokopa kula matunda kama papai, chungwa, embe, peasi, lakini parachichi wanakula. Wanasema papai itapandisha sukari ya damu, wanashindwa kuelewa kwamba mafuta ndo atazidi kueneza kusababisha ugonjwa kuwa mkubwa. Hivyo, kwa mtu anayecha ugonjwa huu, automatically inafanya mgonjwa wa kisukari kuweza kukaa njia panda. Sasa kama ni kila papai inapandisha sukari ya damu, ni kila parachichi inachochea ugonjwa wa kisukari, sasa nile nini kutamba njia panda hii? Nimekuletea video hii kwa ajili ya kufahamisha makundi kuu sita ya vyakula salama kwa mgonjwa wa kisukari. Kwa hiyo kama ni mgonjwa wa kisukari, isikize hii video mwanzo mpaka mwisho, utajifunza vyakula kuu sita salama kwa wewe mgonjwa wa kisukari ambao unaweza kuvitumia na vinakusaidia dhidi ya ugonjwa wako wa kisukari. Ni Emmanuel Mpalile, nutrition specialist. Bila kupoteza muda, tuingie kwenye mada husika. Vyakula vikiwa vimedhibitika kupambana dhidi ya ugonjwa wa kisukari, hususan ni vyakula vifuatavyo, ni salama sana kwa wewe ambao unahangaika na ugonjwa wa kisukari. Moja ni kundi la mboga mboga. Kundi hili la mboga mboga inahusisha vyakula gani? Inahusisha mboga zote zenye rangi ya kijani kama vile mchicha, sukuma wiki, spinach, broccoli na mboga nyingine zenye rangi ya kijani, iko ni pamoja na zile mboga za kiasili ambazo unazijua wewe kulingana na kabila lako. Kundi hili la mboga mboga bado linajumuisha vitu kama hoho, carrot, nyanya chungu, bilinganya, tango, boga na vingine vyenye asili ya mboga mboga, vyote vimekaa kwenye kundi hili. Kundi hili ni salama kwa wewe mgonjwa wa kisukari. Kundi la pili ni matunda matamu. Video ambayo imezungumza matunda 11 salama kwa mgonjwa wa kisukari, link yake inaweka kwenye comment, nishaileta video hii. Jifunze matunda 11 ambayo ni salama kwa wewe mgonjwa wa kisukari. Kundi la tatu, jamii ya kunde, maharage, mbaazi, njegere, kunde, choroko, dengu, vyakula hivi ni salama kwako. Kundi la nne ni jamii ya njugu na mbegu. Hapa tunazungumza habari za karanga, korosho, mbegu za alizeti, mbegu za maboga, ufuta na masuala ya mbegu za chia seed. Kuna mbegu za flax seed na mbegu nyingine, hizi zote ni salama kwako wewe mgonjwa wa kisukari. Kundi la tano, nafaka ambazo hazijakobolewa, mahindi, mtama, urezi, ngano ambayo haijakobolewa na mchele wa brown. Kundi la mwisho ambalo la sita, jamii ya mizizi. Kuna viazi vitamu, viazi mviringo, magimbi, mihogo. Kwenye kundi hili tunaweka na ndizi za kupika. Vyakula kutoka kwenye makundi hasi ambayo imetaja, ukijaribu kuviangalia ni kwamba vina wanga,
ni kweli vyakula vyote tuko navyo na vina wanga, lakini wanga yake ni nzuri na ni salama kwako wewe mgonjwa wa kisukari. Kwa nini vyakula hivi ni salama sana kwa wewe mgonjwa wa kisukari? Vyakula hivi vimeshana virutubisho ambavyo unavihitaji wewe mgonjwa wa kisukari na kwa ajili ya usalama wa afya yako. Pili, vyakula hivi vinapunguza hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari hata kwa wale ambao hawana ugonjwa wa kisukari. Tatu, vyakula hivi vinashusha sukari ya damu, vinashusha HbA1c ambayo ni kipimo tunaangazia wastani wa sukari yako wewe mgonjwa wa kisukari ndani ya miezi mitatu. Vinapunguza, vinakusaidia kupunguza dozi ya ambayo unameza dawa ya kushusha sukari. Na wakati mwingine kusaidia wewe kuondoa kwenye dawa hizi. Vyakula hivi vinasaidia kuondoa ugonjwa wa kisukari. Mwisho ni kwamba vyakula hivi ni bora kuliko vyakula ambavyo wengi wanaendelea kutumia. Tuziangazie faida hizi kwa undani zaidi ili upate uelewa vizuri. Tukianza na habari za virutubisho. Vyakula hivi vimesheheni madini na vitamini. Ufahamu wazi, madini yote yanaanzia ardhini, kwa hiyo kabla mnyama aina yoyote hajapata madini haya yanapitia kwenye mmea. Vyakula hivi vimesheheni vitamini kama vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin K pamoja na madini ya magnesium. Vimesheheni makapimlo. Unafahamu kabisa wazi faida ya makapimlo ambayo kama ni fibers katika kucontrol kiwango cha sukari mwilini. Vimesheheni vitu kama vile antioxidants na flavonoids. Tunafahamu kemikali hizi zinapatikana kwenye vyakula vya mmea tu peke yake na zinasaidia katika kushusha sukari na kuhakikisha kwamba zile seli ambazo ziko kwenye kongosho ziko salama. Vyakula hivi vimesheheni wanga mbani nzuri ambayo haipandishi sukari ya damu kiasi hicho. Vimesheheni wanga aina starch ambayo tunafahamu starch hii aina wanga ina mengineyo taratibu na hivyo utaweza kupekea sukari ya damu kuweza kupanda kwa haraka. Imesheheni mafuta mazuri katika kiwango stahiki. Vina protini nzuri sana kuliko protini ya wanyama. Kwa mfano katika tafiti ambayo waliangazia juu ya protini tukonavyo na vyakula tukonavyo na mmea kama jamii ya kunde, nafaka na jamii ya mizizi, na protini ambayo inatokana na vyakula vya wanyama kama nyama, maziwa, mayai, ilikuja kuonekana wazi matumizi ya protini tukonayo na mmea ni haihusiana kupelekea ugonjwa wa kisukari, bali inaweza kusaidia, inasaidia kupunguza hatari au kupata ugonjwa wa kisukari. Hiyo ni katika mfumo wa virutubisho katika kupunguza uhatari wa ugonjwa wa kisukari. Fahamu wazi ulaji wa vyakula kutokana na mmea tunaita kwamba ni whole plant based diet. Vyakula hivi tuko nafahamu vimesheheni wanga. Fahamu wazi aina na chanzo cha wanga unayokula, mafuta unayokula na protini unayokula ina mchango mkubwa sana dhidi ya kupambana na ugonjwa wa kisukari. Ulaji huu wa vyakula ambao unahusisha makunde hao sita yote ya vyakula ni yanasaidia kutulinda dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Wakati watu wanakupa vyakula vya kama nafaka zina masuala ya wanga, fahamu ulaji wa nafaka na zao ambalo kutokana na masuala ya nafaka hayo, ulaji kwa mfano kama mahindi, masuala ya ugali wa dona, mkate wa brownie na mchele wa brownie, ni kwamba unasaidia katika kupunguza hatari kupata ugonjwa wa kisukari. Matunda na mboga ikiwa ni pamoja na hizi jamii ya mizizi kama viazi, mihogo, magimbi inasaidia kupunguza hatari wa ongezeko la ugonjwa wa kisukari. Fahamu zaidi kwamba jamii ya kunde ni inapunguza hatari kupata insulin resistance ambayo ni utendaji mbovu au utendaji hafifu wa insulin na hivyo kutunda dhidi ya magonjwa mengine sugu. Si jamii ya kunde tu, hata jamii ya mbegu na njugu, ni kwamba vyakula hivyo nayo pia inasaidia kupunguza hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Wakati vyakula mmea vinafanya hivi, vyakula vitokana na nyama kama matumizi ya nyama, mafuta tukana na wanyama na wanga zilizokobolewa na vinywaji vyenye sukari vinachochea hatari wa kupata ugonjwa wa kisukari. Hata hivyo nyama nyekundu na matumizi ya nyama ambazo zimesindikwa, bila kusahau matumizi ya mayai ya mara kwa mara, yanachochea hatari ya kupata ugonjwa wa kisukari. Kufahamu yote hayo, walifuatia watu zaidi ya 6,000 katika kwa takriban miaka 7. Katika miaka 7 kuwafuatilia watu hao, watu 928 waliweza kuwa na pre-diabetic wakati watu 642 walipata ugonjwa wa kisukari. Ni kwa nini hawakupata wote ugonjwa wa kisukari? Walikuja kubaini wazi ulaji wa vyakula vya mmea iliweza kupunguza hatari wa insulin resistance
pre-diabetes na kupata ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo wale waliokula vyakula vingi kutokana na mimea waliweza kupunguza huo hatari. Ndio maana wote hawakupata hawakupata kisukari na wengi pia hawakuwa pre-diabetics. Wakasema kwamba ulaji wa vyakula vitokanavyo na mimea, ukiwa mpunguza vyakula vitokanavyo na wanyama, unapunguza hatari wa kupata ukinzani wa insulin ambayo ni insulin resistance, na kupunguza hatari wa mtu kuwa mgonjwa kisukari na kupata ugonjwa wa kisukari. Wakashauri kwamba ulaji huu unaweza kuwa ni chaguo bora au ulaji mzuri sana kwa watu kuweza kufuatilia. Watu zaidi ya 8,000 walifuatiwa kwa miaka 12 yafuatao hadi 40. Ni kwamba ulaji wa mboga mboga ni uliweza kupunguza hatari wa kuongezeka kwa sukari hususan baada ya mlo, ambayo tunaita kwamba ni postprandial glucose, iliweza kusaidia kwamba kupunguza hatari wa hii sukari kuweza kupanda baada ya mlo. Hata hivyo, ulaji wa mboga za kijani ulipunguza hatari wa ongezeko la hormone insulin kwenye damu. Ilikuwa ni kwa mboga mboga tu na mboga za kijani pamoja na jamii ya nizi ambazo hazijakaa, chips, ilionekana kwamba iliongeza hatari wa ongezeko la sukari baada ya mlo, lakini ongezeko la insulin kwenye damu. Ilikuwa ni chips tu. Lakini wakasema kwamba wakati mboga za majani zikiwa zimeonekana kupunguza hatari wa ongezeko wa sukari baada ya mlo na kupunguza insulini na salam insulin ama kusaidia kuboresha sukari ya damu, chips tu pekee ndio ambayo ilionekana kwamba haikuweza kusaidia, ila kile kiasi ambacho kilipiwa katika njia ya kiasiri hakikuweza kuchochea hatari wa sukari kupanda wala ongezeko la insulini kwenye damu. Unaweza kuona namna ambavyo vyakula vikao vimepiga kwenye ubora na vyakula vinavyo na mmea jinsi ambavyo vinaweza kuwa vinasaidia. Hiyo ilikuwa katika mfumo wa kupunguza uhatari wa watu kupata ugonjwa wa kisukari. Tuangalie namna ambavyo vyakula hivi vinavyosaidia katika kupunguza, kushusha sukari ya damu, kushusha HbA1c na kusaidia kuondoa kwenye dawa na kuondoa ugonjwa wa kisukari. Watu 56 wenye ugonjwa wa kisukari walishauriwa kula vyakula vingi tukanavyo na mmea, wakiwa wameepuka kula vyakula kutokana na wanyama. Vyakula vya mmea ambavyo nazungumzia hapa, nazungumzia habari za mboga mboga, matunda jamii ya kunde, nafaka jamii ya njugu pamoja na jamii ya mizizi. Wakiwa wameepuka vyakula vinavyo na wanyama kama nyama, maziwa, mayai, samaki na dagaa, yafuatayo waliweza kuyapata kama matokeo. Kwanza, kwa wagonjwa hawa ile sukari kipindi ambacho hawajala, ambacho tunataka kwamba ni fasting blood glucose, pamoja na ile HbA1c ambayo tunaangalia ile wastani wa sukari ndani ya miezi 3 kwa mgonjwa wa kisukari, zote zilishuka. Wakati huo huo, watu 22 ambao sana asilimia 37 mgonjwa wa kisukari ulipotea. Wakasema kupungua kwa sukari ambao kabla hujana, ambao ni fasting blood glucose, pamoja na kushuka kwa HbA1c ilipelekea wagonjwa hao kuweza kupunguziwa dozi ya dawa, lakini pia wengi sukari iliweza kupotea, kama ilivyoonyesha kwamba asilimia 37 yao sukari iliweza kupotea. Wagonjwa 20 ambao walikuwa wanatumia dozi ya insulin waliwekwa kwenye ulaji wa aina mbili. Siku 7 za mwanzo ni kwamba walikula ulaji ambao wanatumia kwa dakika sasa, ambao tunaita kwamba ni moderation diet. Unakula kila kitu kwa kiasi, unakula parachichi lako, unakula ndizi robo, unakula ugali wako ngumi, hii aina ya ulaji kwa takriban siku 7. Baada hapo wakawapea kwenye ulaji wa kula vyakula vingi vya wanga, kwa maana kwamba mboga za majani, matunda, nafaka jamii ya mzizi na jamii ya kunde, kwa siku 16. Matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Wagonjwa ambao walikuwa wanakula vyakula vingi tukavyo na wanga, ambao vimesheni wanga, vyakula hivi tukavyo na mmea, ni kwamba dozi zao za insulin wote walipunguziwa. Wakati huo huo, ile sukari kabla hujala, ambayo tunaita ni fasting blood glucose, ilipungua kwa wagonjwa ambao walikuwa wanatumia vyakula vingi vya wanga. Haikuishia hapo tu, ilionekana kwamba cholesterol kwa wagonjwa hawa ilishuka sana katika kundi ambalo walikula vyakula ambavyo vilikuwa na wanga nyingi. Wakasema kwa hili inavyoonekana kwamba ulaji wa vyakula vya wanga ukiwa umepunguza mafuta, vyakula ulaji wa kama mboga za majani, matunda, jamii ya kunde, jamii ya mzizi na nafaka, ni kwamba inaweza kutumika kama tiba kwa mgonjwa wa kisukari aina ya pili.
hawakuishia tu kuangalia namna ambavyo ulaji huu unavyosaidia kushusha sukari na kushusha HbA1c na kuondoa ugonjwa wa kisukari. Walienda mbali zaidi na kuangazia vyakula, ulaji wa kiasiri sana, kama ulaji wa masuala ya mchele mweupe pamoja na maharage. Watu 17 waliweza kuwa kwenye milo ya 4, ambapo mlo wa kwanza ulikuwa ni wali tu mweupe peke yake. Mlo wa pili ulikuwa ni wali pamoja na maharage meusi. Mlo wa tatu ilikuwa ni wali pamoja na maharage ya kawaida, ambayo tunajua kwamba huko tunaita ni maharage ya Mbeya. Mlo wa nne ilikuwa ni wali pamoja na maharage mekundu. Walikuja kubaini kwamba ongezeko la sukari baada ya mlo ilipungua kwa wale ambao walikula wale maharage, wakati wale waliokula wale ni kwamba iliweza kuongezeka. Wakasema ulaji wa wali maharage ni kwamba uliweza kusaidia kudhibiti ongezeko la sukari. Hivyo ulaji huu wa kiasili pia unaweza ukatumika kama sehemu ya tiba ya ugonjwa wa kisukari. Hawakuishia hapa. Watu 12 waliweka kwenye milo mitatu. Mlo wa kwanza ilikuwa ni wali maharage. Maharage yatumika ilikuwa ni meusi. Mlo wa pili ilikuwa ni wali mbaazi. Mlo wa tatu ilikuwa ni wali mweupe. Wakaangalia, wakaja kabaini wazi pia kulikuwa na utofauti mkubwa sana katika kupanda kwa sukari ya damu katika makundi haya matatu, ambapo ilionekana wazi kwenye makundi mawili ambao walikula wali maharage na wale kula wali mbaazi, sukari yao haikupanda, kwa maana kwamba ilikuwa kawaida kabisa. Wakasema kwamba inavyoonekana ni kwamba ulaji wa wali maharage au wali mbaazi ulisaidia kudhibiti ongezeko la sukari baada ya mlo. Hivyo ulaji huu unaweza kutumika katika kuzuia kuongezeka kwa sukari baada ya kuwa mgonjwa sukari amekula chakula. Haya yote ni namna ambavyo vyakula hivi vinasaidia kudhibiti ugonjwa wa kisukari. Mwisho tumalizie kuangazia kati ya nguvu iliyonayo ulaji huu wa plant based diet dhidi ya kupambana dhidi ya ugonjwa wa kisukari, ukilinganisha na ulaji ambao unafuatia wewe, ambao ni wakula kila kitu kwa kiasi. Unakula parachichi, unakula ugali ngumi, unakula papaya robo, si unakula ndizi robo, hesabu nyingi sana. Sasa kati ya ulaji huu, hizi kati ya ulaji wa design hizi zote mbili, ni upe ambao una nguvu kubwa sana. Nikufahamishe ulaji wa vyakula kutoka na mmea ambao tunaita ni whole plant based diet, ni una nguvu kubwa sana dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Watu 84 waliwekwa kwenye makundi makuu mawili. Kundi la kwanza walishauriwa kula vyakula vitokanavyo na mmea, ambavyo ni mboga za majani, matunda jamii ya kunde, nafaka jamii ya mzizi. Kundi la pili wakashauriwa kufuata taratibu ambao unaofuata wewe wa ulaji, ambao ni wakula kila kitu kwa kiasi. Unakula nyama kidogo, unakula sii matunda kidogo, unakula parachichi, kila kitu kwa kiasi kwa takribani wiki 12. Yafuatayo walipata kama matokeo. Kudhibiti ongezeko la sukari kwenye damu ilikuwa vizuri zaidi kwa wale ambao walikuwa wanafuata ulaji tofauti na mmea. Wakati ile sukari kabla hujala, fasting blood glucose, HbA1c, na sukari baada ya kuwa wamekula, ambayo ni postprandial glucose, ziliweza kushuka sana katika kundi ambao walikuwa vyakula vya mmea, kulinganisha na ile kundi ambalo waliokula kwa utaratibu wa moderation diet. Hawakuishia hapo. Watu 93 waliwa kwenye makundi mawili, ambao kundi la kwanza walifuata ulaji wa kivegan, kundi la pili walifuata ulaji huu unaofuata wewe mgonjwa kisukari, ambao ni moderation. Unakula kila kitu kwa kiasi, nyama kidogo, matunda robo, kidogo kidogo, kila kitu kwa kiasi. Vegan ni ulaji ambao unahusisha vyakula vyote vitokanavyo na mmea. Wakaja wakaona wazi kumbe pia HbA1c pamoja na kudhibiti ongezeko la sukari mwilini, ambayo glycemic response, ni kwamba vyote vilishuka ama vilikuwa viko vizuri kwa wagonjwa tu ambao waliweza kufuata ulaji wa vegan, ambao ni ulaji ulikuwa tunalo na mmea. Wakasema japo kwamba aina zote za ulaji kwamba zilisaidia katika kushusha HbA1c, kudhibiti ongezeko la sukari mwilini, lakini udhibiti wa ongezeko la sukari mwilini ambao ni glycemic response na HbA1c vilikuwa vizuri zaidi kwa wale ambao walikuwa wanakula ulaji wa kivegan ambao ni vyakula vinavyo na mmea. Wakasema vegan diet ama whole plant based diet ni kwamba inaweza ikawa ni sehemu ya kutibu ugonjwa wa kisukari. Watu 99 wenye ugonjwa wa kisukari
waliwa kwenye makundi mawili, ambapo kundi la kwanza walifuatilia ulaji wa kivegan au ulaji wa vyakula na mimea, na kundi la pia lakini pia wakafuatilia ulaji ule ule wa moderation ambao wengi mnaofuata, ambao tulikuwa tunawashauri kuweza kuutumia kwa takribani ni wiki 22. Matokeo yalikuwa ni ya kushangaza kidogo. Asilimia 43 ya watu ambao walikuwa wanafuatia ulaji wa kivegan au ulaji wa vyakula na mimea, na asilimia 26 ya watu ambao walikuwa wanafuatilia ulaji ambao unaofuatilia wewe hapa mgonjwa wa kisukari ambaye ni moderation diet, wote waliweza kupunguziwa dawa za kushusha sukari. Wakati huo huo HbA1c iliweza kupungua kwa makundi yote, na udhibitisho wa ongezeko la sukari kwa wagonjwa wa kisukari yote iliweza kutokea katika makundi yote mawili. Ila ufahamu tu kwamba HbA1c ilishuka sana kwa wale waliokuwa vyakula vingi tukana vya mmea, lakini pia udhibitiji wa ongezeko la sukari mwilini, glycemic response, ilidhibitiwa vizuri, alikuwa iko vizuri kwenye wale ambao walikuwa vyakula vya mmea. Wakasema licha kwamba aina zote za ulaji hizi zilisaidia kwenye masuala ya ugonjwa wa kisukari, lakini udhibitiji wa ongezeko la sukari kwenye damu ilikuwa iko vizuri ilikuwa vizuri kwa wale waliokula vyakula vitonavyo na mmea. Tumalizie na watu 169 wenye ugonjwa wa kisukari ambao walikuwa kwenye makundi mawili. Kundi la kwanza walikuwa vyakula vitonavyo na mmea, wakawa wanafanya pamoja na mazoezi, lakini kundi la pili walifuata taratibu wa kawaida tu ambao tunawashauri hospitalini kwa kutumia dawa pamoja na ulaji huu wa moderation. Kwa takribani ni wiki 24, na matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. HbA1c ilipungua sana kwenye hili kundi ambalo kwa vyakula vya mmea pamoja na mazoezi. Asilimia 63 ya wagonjwa kwenye hili kundi ambalo wafuatia vyakula vya mmea pamoja na mazoezi walipunguziwa dawa. Walipungua pia uzito sana kwenye hawa ambao wafuata vyakula vya mmea pamoja na mazoezi. Wakati huo huo, baadhi kwenye hili kundi ambao walifuatia vyakula vya mmea waliweza sukari zao ziliweza kupotea. Ulaji wa vyakula tunavyo na mmea ni kwamba unasaidia kudhibiti ongezeko la sukari mwilini, kwa maana unasaidia kwenye control glycemic response, lakini pia ulaji huu ulisaidia katika kuwapunguzia dozi wa wagonjwa wa kisukari, kama tulivyoona kwamba 63 yao waliweza kupunguziwa dozi ya kushusha sukari. Wakati huo wakasema kwamba ulaji huu wa vyakula tunavyo na mmea ni kwamba ni una ufanisi mkubwa na ni chaguo, ni moja ya chaguo bora kwa katika kudhibiti dhidi ya ugonjwa wa kisukari. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba licha kuwa ulaji huu una virutubisho vingi, unapunguza hatari kupata ugonjwa wa kisukari, unasaidia kushusha HbA1c, kushusha ongezeko la sukari, kuondoa ugonjwa wa kisukari, lakini bado ulaji huu una nguvu kubwa sana ukilinganisha na aina nyingine ya ulaji ambao wewe kwa sasa unautumia. Hiyo ilikuwa ni science. Naomba nizidi kukwambia kwamba nikiwa na miaka kadhaa niko na dini ya wagonjwa wa kisukari. Wagonjwa nimekuwa nikishauri watumie vyakula hivi tukana vina mmea, vyakula vya wanga kama viazi, mihogo, magimbi, nafaka ambazo hazijakomolewa, au pia kuangalia habari za jamii ya kunde, mboga za majani, matunda matamu, ambao nashauri niko nimeondoa parachichi, na matokeo huwa ni mazuri sana, sukari zao zinashuka vizuri sana. Kwa tafasiri hiyo, ulaji wa vyakula vitokana na mmea ni ulaji bora, na mmea ndio chakula, mmea ndio dawa. Kula vyakula hivyo ndukana na ile nadharia kusema vyakula hivi vina wanga. Wanga kwa maana kwamba sukari ya vyakula hivi ni tofauti na sukari ya madukani. Naishia hapa, nilihitaji kufahamisha leo makundi kuu sita salama kwa mgonjwa wa kisukari. Ulikuwa nami Emmanuel Mpalile, nutrition specialist. Tuonane kwenye kipindi kingine kijacho, kwa heri.